Usiwe na sonona ya msimu, kwani kwa kufanya hivyo ni kumwekea Mungu mipaka na kumnungunikia Mungu, manunguniko kwa Mungu. Na hii ndio dhambi ambayo ninaomba utubu hii dhambi kabisa. Watu wengi tumenungunika mbele za Bwana. Watu wengi mmenungunika. Usimwekee Mungu mipaka kwa ajili ya sonona ya misimu. Usimwekee Mungu mipaka kwa sababu ya sonona ya misimu. Katika kitabu cha Zaburi ule mlango wa 78 mstari wa 41, Zaburi 78 mstari wa 71, Zaburi ya 78 mstari wa 41, Biblia inasema hivi: wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakamwekea Mungu mpaka mtakatifu wa Israeli. Wewe ni kumwekea Mungu mipaka ya kwamba Mungu, ulifanyaga miaka ile mpaka hapa, lakini kwa sasa hautaweza kufanya. Na mpaka huo ni ule aliokuwa nao Gideon kwenye kichwa chake. Anamwambia Mungu, ziko wapi nguvu zako za kale na matendo yako ya zamani? Kunungunika ni dhambi kubwa ya watu walio wengi, hasa watu wanaoomba. Wanakuja kanisani, wanaomba, wanaona mambo hayajatokea, miaka miwili, miaka mitatu, wanaanza manunguniko. Wengine wananungunika juu ya ndoa, wengine wananungunika juu ya familia, wengine wananungunika juu ya taaluma. Ningejua nisingesoma taaluma hii, ningejua nisingekuwa hivi, ningejua. Una majuto, unanungunika ndani na una manunguniko. Wapo wanawake wanaonungunikia waume zao, na wapo wanaume wanaonungunikia wake zao. Wapo watoto wanaonungunikia wazazi wao, na wapo wazazi wanaonungunikia watoto wao. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, usimwekee Mungu mpaka. Ili kuondoa sonona ya msimu ndani ya Israeli, Mungu aliamua kuanyeshea mvua ya nyama na mvua ya mikate. Mungu aliposikia hayo manunguniko, alizifungua mbingu, akawanyeshea mvua ya mana, mvua ya mikate na mvua ya nyama. Akaambia kuleni. Lakini Mungu alimwambia Musa, hawa watu wameninungunikia mimi, Mungu nisiyekuwa na mpaka. Kwa hiyo ni maombi yangu asubuhi ya leo, ukiondoa manunguniko kwenye moyo wako, umeondoa mpaka. Yaani ukishaondoa manunguniko na ukishaondoa kuona kwamba nyakati fulani zilizopita, basi mimi nahudumia mataifa zaidi ya 180 duniani kote, na taifa la Marekani katika state zake zote ninawahudumia. Na wakati mwingine wanaweza wakawa na manunguniko kwa sababu ya misimu iliyopita. Anajiuliza, sasa msimu huu ni msimu ambao tunauangalia, ni msimu wa mateso, ni msimu ambao kila siku kunakuwa na mambo mapya. Wale diasporas walio wengi na wanahangaika. Nataka niwaambie hawa watu ninaowahudumia kutoka madhabahu hii, haijalishi yale mnayoyaona leo, lakini muwe na hakika ya kwamba maisha ni marefu kuliko misimu. Na kwa sababu hiyo, msiwe na sonona ya msimu. Hapana, hapana. Mungu anawawazia mawazo ya amani.